Sisi tulimwambia tunataka gharama ya maisha irudi chini. Anasema hiyo gharama ya maisha ni sababu ya mambo ya kutoka ngambo, si bei imeenda huko juu sana, ni sababu yeye hawezi kufanya chochote. Lakini niambie nyinyi, mwezi hii iliyopita bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini na 45%. 45% bei ya imerudi chini. Lakini hiyo sasa hapa, hiyo mjapona hiyo manufaa yake, yeye amekataa kurudisha. Anarudisha shilingi 2, shilingi 5, sijui nini. Inatakikana sasa bei ya mafuta irudi chini kwa shilingi 50 kwa lita. Anasema tiangiriji, bei ya mafuta kule Uganda iko chini kushinda Kenya. Kule Tanzania iko chini kuliko Kenya. Hata Rwanda, hata kule DRC. Badala kurudisha chini bila kutoa ahadi, amepandisha juu. Sio? Sio?